Mungu nimeshukuru mheshimiwa Nyaroro kwa sababu sisi wote tuko na hii habari kupitia kwa mwaliko wako. Kwanza kabisa naitwa Julius Onduso kutoka pale Zimu Sabu Machoge, lakini nafanya kwa ofisi ya mheshimiwa Simba. Niliona kwa news habari ya huyu msichana na baba msasi. Nataka niseme kwamba sasa mheshimiwa Simba ni taya, na kwa sababu yeye anataka kugusa utoto msichana. My dear sister, ukienda shule usome. Mheshimiwa Simba alisema ni vizuri akulipie school fees ili uweze uende usome ukuje kusaidia familia yako. So you will be the umbrella of this family. Nimesikia baba yako anafanya vibarua na ndugu yako pengine hana kazi. Wewe ukimaliza university pengine hutaenda kusomesa, utakuja Simba kupatie kazi sababu atakuwa gavana bado. Kwa hivyo ukienda shule, mimi nataka nikusii tia bidii. Sisi wengine wetu hatukupata hii opportunity tumepata ya kulipia school fees. Wengine tulikuwa tunaenda hapo tunafanya vibarua alafu ndio tunalipa school fees. Lakini tulikuwa tunasoma day school na tulimaliza. Tumegrow, hakuna wazazi. But saa hizi unaona tuko na vitambi. Vitambi ni bidii yako. Yes. Lakini sasa nataka niseme hivi. Ukienda shule tia bidii, kumbuka mzazi, ama wazazi wako, nyanya ndio huyu na madugu zako. Ukumbuke ile background ambayo umetoka. Utibidi kabisa. Kwa hivyo nataka nipatie msichana ile punch slip ambayo mheshimiwa amemlipia school fees. Amegulipia kwa miaka 3. Tumelipa 85,000 Kenya shillings. Ndio hivi sit. At the same time mheshimiwa alisema tutakuja hivyo kwa sababu hii familia iko chini ya chakula peke yake. Then akasema shopping ya mtoto pengine itakuwa shida. Akaona ni vizuri atupatie 20,000 nayo kuja kufanyia shopping yake. The villagers, ile kazi mulifanya, mulipigia mheshimiwa Simba kura nyingi zaidi. So, you know, I'm just waiting for you to nipatie pesa ndio ni hand over, ndio tuendelee kufanya maneno mengine. Now, this is 20,000. Unaenda kufanya shopping kidogo, uende shule nayo. So mheshimiwa amesema uende shule usome, alafu hii familia na hii kichichi wewe ndio sasa utasikia. Jen, sasa unaona Simba Arati yeye na serikali yake wamejitolea mwanga. Wewe ndio mtu wa nne kwa siku ya leo ambaye Simba Arati amesaidia. Toka asubuhi tumeamuka kwa sababu Simba Arati yeye amesema lazima asaidie watu wake. Na wao wapate nafasi ya kusaidia wengine siku zifanye siku zijazo. Simba Arati ameanza kitu ambayo inaitwa Simba Arati Educational Fund, ambaye itakuwa inalenga sana watoto maskini ambao wanataka kusoma masomo kutoka class 1 mpaka university. Na hiyo fund imeanza kufanya kazi. Na itaanza leo, imeanza kutoka kitambo. Kwa hivyo katika hii Kisii County, watoto wetu wote ambao wanataka kusoma, Simba Arati ako tayari kuungana mkono na wao kuwasaidia, ndio wasome wakuje kusaidia wengine baadaye. Kwa hivyo wewe ukienda pale chuo kikuu, tafadhali dia bidii, wacha mambo ya raha. Unajua mahali umetoka. Unajua hata mahali pa kulala una. Sasa wewe ndio utajenga nyumba hapa, nyumba kubwa katika familia hii, uweze kuinua baba yako, uweze kuinua nyanya yako, uweze kuinua dada yako na ndugu zako wengine ambao wako hapa. Tuko pamoja? Kwa hivyo usiende pale nje ukaanza kuzurura zurura. Unajua kitu ambacho unataka. Na wasomi wanasema mjesa kwa kufanya nini? Kutuzwa. Kwa hivyo Mungu atakusaidia na utafaidika. Baba, hii pesa ambayo imetolewa, tafadhali mtoto aende nayo shule afanyiwe shopping.
na wewe uendelee kutia bidii umsaidie. Siku pamoja. Kitu kingine ambacho Simba Arati ameanza ni kitu ambacho inaitwa Simba Shelter Foundation. Hiyo ni foundation ambayo inajengea watu nyumba wale ambao wana makao katika kaunti ya Kisii na Kisii. Tayari Simba amejenga zaidi ya nyumba 1000 katika kaunti hii ya Kisii. Na bado mambo ba? Bado. Mambo bado. Na bado inaendelea. Sisi tulikuwa tunasema Simba neta. Sasa yeye hiyo taa itawaka hapa. Amen. So, jukumu lenu sasa ni kufanya kazi na Simba na huyu ndugu yetu hapa. Simu limpitisha? Yes. Mkasema anatosha? Yes. Sasa huyu ndiye atakuwa bridge. Mnafanya na yeye kazi, shida zote ambazo zote mko nazo mnapitia kwa Simba ra? Yes. Kwa hivyo mumunge mkono na Mungu afanye nini? Awabariki. Asante sana. Yes.